Karibu kwenye mjadala wa lesoni, ndugu mtazamaji. Tunalo somo la kwanza linalosema kukagua uhalisia. Ni robo ya pili sasa, somo la kwanza katika mtiririko wa masomo au katika mtiririko wa mjadala wa lesoni. Kwa nikukaribisha ndugu mtazamaji na msikilizaji katika mjadala wa lesoni. Na tutajadili, tuko watu watatu wa injilisti. Nina mwinjilisti Charles Masome na mwinjilisti Eva Charles, lakini pia niko mimi mwenyekiti wa leo mwinjilisti Charles Mwaya. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika mjadala wa lesoni. Amen. Na kabla hatujaendelea, mwinjilisti Masome, tuletee ombi. Baba yetu mwema, asante kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutulinda, na tunapokwenda katika mwanzo huu wa robo ya pili ya lesoni yetu hii nzuri, tunaomba uweze kutuongoza. Mbariki mtazamaji wetu, bariki wote wanaofuatilia katika jina lake Yesu, amen. Amena. Mwinjilisti Masome. Naam. Lesoni ya wiki hii inazungumza kukagua uhalisia. Ndio. Kabla hatujaendelea sana, ninataka tuangazie fungu la kukariri. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kauli hii ya Yesu aliisema siku ya mwisho, wakati anaenda kuturubiwa katika bustani ya Getsemane. Baada tu ya ile Pasaka, Yesu akatoka na kuelekea na wanafunzi wake katika bustani ya Getsemane. Mathayo sura ya 15 fungu lile la 9 limeelezwa kwa utaratibu mzuri sana. Yesu akianza kuzungumza na wanafunzi wake habari ya kukaa ndani yangu, kaeni ndani yangu ili mimi kae ndani, lolote mtakalolifanya mimi nitalifanya. Kama ambavyo tawi lisivyoweza kujikaa peke yake, ndivyo ambavyo ameleta vitu vingi sana kwenye Mathayo sura ya 15. Hatimaye inatufikisha kwenye lile fungu la 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Hii inatuambia nini kwenye somo hili katika kukagua uhalisia? Fungu la kukariri. Karibu. Mwenyekiti Charles, asante kwa utangulizi huo na kwa swali lako zuri sana. Kwa faida ya mtazamaji wetu, naomba nimkumbushe kidogo. Ndio. Lesoni hii inasema kukua katika uhusiano na nani? Na Mungu. Cha msingi tunachokiangalia hapa ni mahusiano na Mungu. Mungu anatafuta wanadamu wao tuwe na mahusiano naye, si ndio? Ndio. Sasa kama swali lako unapouliza kukagua uhalisia. Unajua unapozungumza habari ya kukagua, ni kukagua kweli. Sijui Kiswahili kitaeleweka vizuri, kupekua. Yaani hakikisha nimejiweka sawa, kufukunyua. Nimetathmini vitu ambavyo vitakuwa vya uhalisia vinavyofanana na nani? Na Baba wa mbinguni kupitia. Naam. Sasa nikaona hivi. Kuna uhalisia mzuri, lakini pia kuna uhalisia feki. Na wote tupo katika kundi hili moja tunamuita nani? Mungu. Lakini Mungu anapotuangalia ndani, yeye ndio ana majibu. Anaona sasa huyu hapa japo anaimba, anafanyaje, anafanya kazi yangu, hana uhalisia wangu. Hana mahusiano bora na nani? Na mimi. Kwa maana ya kwamba Mungu anahitaji tujikague sisi kwanza. Na tukishajikagua tuondoe kile ambacho hakifai. Tukaribishe kile Mungu anachokihitaji. Mungu akishakaa na sisi tunakuwa na mahusiano bora. Na ndio maana katika fungu la Ukaini anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Unajua upendo ni utimilifu wa tabia ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo katika pendo la Baba ndilo litakaloweza kudumisha yale mahusiano kati ya mwanadamu sisi na Mungu wa mbinguni. Asante sana. Kukagua uhalisia. Kwa kweli moja ya somo muhimu sana kwenye lesoni hii ni hili ambalo mwandishi wa lesoni ametuletea, na of course ni Mungu mwenyewe anataka tujifunze. Maana kiukweli kama maisha haya bila kujikagua,
hata katika biashara of course ni hivyo kwamba huwezi kufanya biashara tu bila kufanyaje, kujikagua kwamba hivi hata bidhaa nilizoagiza hizi zimebaki ngapi, zenyewe lazima ukague. Hata kwenye hata kwenye ndoa, mwinjilisti Masome, lazima fika mahali unakaa unajikagua, hivi kweli mimi na mwenzangu tuko sawa, mimi na familia na watoto wangu tuko sawa katika muktadha tu wa maisha halisi ambayo tunapaswa kuishi. Lazima kufanyaje? Tujikague. Kwa hiyo somo la wiki ni somo muhimu sana. Ndivyo hivyo kama ambavyo mmalizia kusema, Mungu anahitaji wiki tujikague. Ukristo wetu, mahusiano yetu sisi na yeye yakoje? Tumenielewa vizuri? Naam. Sasa kwenye utangulizi ameeleza habari ya malaika, kwamba tumewahi kujiuliza kwamba malaika wanatutizama na wanatushangaa kwa nini hatumwabudu huyu Mungu. Si tumewahi, ameeleza kipengele kama hicho, si ni hivyo? Ni kweli. Unataka kusema nini kwenye utangulizi, mwinjilisti Masome, kwenye somo la wiki hii? Cha kwanza kwa sababu malaika tunao na tunaishi nao alafu hatumwabudu Mungu ipasavyo. Yaani si kwamba labda ni kweli kuna watu wengine unakuta wanaabudu miti na milima na masanamu, vitu vingine, lakini lengo la somo hili ni kwamba ni wale wa Kristo tunaoingia ndani ya kanisa kumwabudu nani? Mungu kwa muonekano, lakini katika uhalisia sio nani? Mungu. Anasema ni kweli, malaika utafakari kwa nini hatuishi katika kumwabudu Mwokozi. Kwa sababu gani? Mungu anatuona, Mungu anatuchunguza, ndio Mungu anatutazama. Nimependa katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 Biblia inasema hivi, Mungu alitujua mapema. Mungu alitujua. Sasa kama Mungu alinijua mimi, Mungu alikujua wewe mtazamaji, na anakufahamu na ananifahamu, mienendo yangu yote anaijua. Alafu nakuja kanisani najiona kama vile nimekuja kujificha. Sasa najificha kwa nani? Ndio maana malaika nao wanasema kwa mioyo yetu njaa na akili zetu shauku na ukua karibu na Mungu kila siku. Mungu ana shauku ya kuona kila siku tunaongezeka kama mti, kama mmea. Lakini kuja kanisani na kujificha kwamba Mungu hatuoni, malaika wanatushangaa. Unajua kwa nini, mwenyekiti? Tuna malaika ambao ndio viongozi wetu, wanatembea na sisi, wanaandika kumbukumbu zetu, wanaandika rekodi zetu, wanaelewa mawazo tunayoyawaza. Mama White napenda sehemu fulani anasema hivi, hata pumzi tunayoitoa wanatambua mawazo tunayoyawaza ndani ya mioyo yetu. Tunajificha nini? Kwa hiyo ili kutembea na uhalisia ule bora ulio wa Mungu, sawa, tunapaswa kujikagua na kujua kwamba tunao malaika ambao rekodi zetu kila siku wanazipeleka mbele za nani? Za Bwana. Asante sana Mwinjilisti Charles Masome. Hali yetu ameeleza mwandishi wa lesoni vizuri kabisa juu ya hali yetu, kwamba Mungu anafahamu hali yetu ya kwamba sisi tuko vuguvugu. Si hivyo Mwinjilisti Masome? Ni kweli. Je, kama anaelewa kwenye hali yetu, kama Mungu anaelewa, na imeelezwa vizuri kabisa, anaelewa kabisa sisi sio moto wala sio baridi, yani sisi ni vuguvugu kati, tuko katikati, si hivyo? Na yeye amewahi kuwa vuguvugu, ndio maana anaelewa hali yetu huyo Yesu. Hapana. Ndio. Unajua Mungu wetu ni Mungu aliyekamilika. Yaani yeye hatuna lugha ya kumwelezea yeye. Ila sisi ndio tunahitaji kukamilishwa na yeye. Tuondoke kwenye njia mbili, wakati anahitaji tuwe katika njia hii moja. Kwa nini? Hii hali yetu tunapokiangalia sana, mwenyekiti, ni kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na lile fungu la 14 na hadi la 22 linazungumziwa kanisa moja la Laodikia. Kanisa hili kati ya yale makanisa 7 ya kihistoria ambayo yamo ndani ya kitabu cha Ufunuo, yaliyokuwa yanazungumzia tabia za mienendo vya watu wacha Mungu, si ndio? Lakini limeguswa kanisa la mwisho la Laodikia. Hapa ndipo wiki hii tumejikita hapa. Hili kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa ni tajiri, lilijiona ni tajiri, na ni kweli kiwalisia lilikuwa ni tajiri. Lilikuwa lina mali nyingi, lilikuwa lina vitu vingi vya kufurahisha katika ulimwengu.
Nimependa sehemu moja nilikuwa nikifuatilia, wanasema kwamba walikuwa na hospitali moja ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutibu macho. Wakasema duniani hakuna ipo mwingine isipokuwa ni wao wenyewe wanaweza kutibu nini? Macho. Ni maana Biblia inasema kwamba njoni niwapatie dawa ya nini? Ya macho, tofauti na ile ambayo mnayoiwazia nyie. Kwa hiyo Laodikia kiasi fulani waliweza kujitosheleza wa kila kitu. Hali yao ya kimwili ilikuwa ni bora. Bwana asifiwe. Amen. Lakini Mungu alivyokuja kuwatazama, hapa ndipo mwenyekiti nilipokuja nikasita kidogo, nikasikitika kwamba naweza nikajiona kwamba niko bora katika mambo ya mtazamo wa macho ya kibinadamu, lakini Mungu anaposhuka na kunitazama ananiona mimi ni masikini. Ukitulia hapo, naam, ya kwamba Mungu akikutazama, umeeleza habari ya Laodikia ya zamani, sio? Naam. Laodikia ya sasa, Laodikia ya sasa ambayo inajiona na yenyewe ni tajiri, si ni hivyo? Sawa. Katika muktadha upi leo hii, kama hili ilikuwa bora kwa mazingira yawe, ilikuwa inajiona inafaa, kemeo hili linakuja mpaka kwetu leo hii, na ndio la msingi, ndio la msingi. Leo hii tunajionaje? Ni matajiri kivipi leo hii sisi? Nikisema katika mali za dunia, tupo wachache tuliobarikiwa, lakini si kama wakipindukia, si ndio? Kwa maana Laodikia ya kisasa ya kiroho hiyo. Katika ulimwengu wa kiroho ni kweli kwamba Wakristo wa sasa kwa mtazamo wa kibinadamu wenyewe tukasema kwamba tunajiona kwamba sisi ndio watu tulioifahamu sana Biblia. Neno la Bwana tunalijua sana. Na niseme kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu hata tuna roho ya unabii ndani yetu ambayo inatusaidia kufafanua na kuelezea habari kubwa za kimbingu. Kwa namna hiyo basi, imefika sehemu tukajitazama kwamba tumeshiba. Sihitaji msaada mwingine wa kiroho. Biblia ninaijua, historia ya kanisa ninajua, mambo makubwa ya kiunabii ninajua. Lakini kwa yote hayo ni mambo mema kuyajua, si ndio? Je, nimejikagua uhalisia wangu, ninaishi kwayo? Nafikiri ndio swali lako la msingi. Kwa kumbe kwenye maelezo yako najaribu kuwaza hivi. Kumbe ninaweza nikaimba kwaya, ninaweza nikaja kanisani mwinjilisti Masome, naam, ninaweza nikatoa zaka na sadaka, ninaweza nikafanya yoyote yaliyo matendo ya kidini, yote matendo ya kidini katika usahihi wake, lakini mahusiano yangu na Mungu yasiwe bora. Sahihi kabisa. Ni sahihi, ni kweli. Kwa kinachohitajika hapa mwinjilisti Masome, kwa mujibu wa maelezo yako na mlengo wa lesoni, Mungu anachoshughulika nasi ni mahusiano yake na sisi. Si niko sawa? Kwamba ikiwa Mungu angelishuka kwa kanisa kukuelezea wewe na mahusiano yake, angeeleza nini? Si ni hivyo? Ndio. Niko sawa? Kwamba kama Mungu angeshuka leo kuelezea story ya kwake na Ng'waya, angeielezeaje? Katika ubora upi? Na tukumbuke kwamba yeye ni shahidi mwaminifu na ni kweli, hakosei. Hawezi kuelezea story ya kupunguza kwako au ya kufanyaje, ya kuongeza kwako. Kwa anachokitafuta hapa hali yetu aione ubora, alete ubora wa uhusiano wa kwake na sisi watu wake. Naam. Niko sahihi? Uko sawa. Asante sana. Unaweza kuendelea hapo sasa kabla hatujahama hapo. Ni kweli, na ndio maana mwisho anasema hivi, kwa kuwa wale watu walijiona kwamba wako bora sana hata katika mambo yote, mwishoni Mungu aliwaambia hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la 18, nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanaona macho ya kimwili, lakini ya kiroho walikuwa hawaoni. Kwa hiyo leo Mungu anahitaji nini? Anataka tukasafishwe. Tena sio kusafishwa kwa moto, ili tuwe dhahabu safi. Alafu hata mavazi, atupatie mavazi. Unajua mavazi ni tabia.
Ni tabia. Kumbe neno litumika tupatie mavazi, mavazi ni tabia. Kwa tupatie tabia. Si ndio umesema ulimwengu wa kiroho? Ubarikiwe sana. Yaani katika ulimwengu wa kiroho mavazi ni tabia. Kwa kuwa sisi nimemwamini Yesu, najiona kwamba tabia yangu inafaa. Mungu anapoiangalia kama ulivyosema, anapochungulia, anapoangalia tabia yangu, mavazi yangu ni machafu. Kwa hiyo Mungu anataka nisafishwe. Cha kwanza anipatie mavazi yake, anipatie tabia yake iliyo safi, na sio tabia tu. Na baadaye yale mavazi ni nini? Ni kitani, nguo nyeupe, kitani safi. Unajua Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Anasema bibi harusi atapendeza, yani atakuwa amevaa kitani safi, anang'aa. Kwa hiyo tabia ya Mungu ni nzuri, anivalishe. Na mwisho anipatie dawa ya macho. Dawa ya macho inasimama kama Roho Mtakatifu. Unaona, naweza nikawa kanisani ninafanya mambo yangu, macho yangu yanaona mambo ya dunia, ila ya kiroho hayaona. Na ni kweli, especially ni kwamba ili mambo ya kiroho niweze kuyaona vizuri, hayupo mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu anayeniwezesha ndani yangu kuona mapungufu yangu. Na mwisho wa siku napata mwaliko wa heshima. Hivi unatamani kupata mwaliko wa heshima? Natamani sana. Unatamani? Natamani. Yesu anasema hivi, atatupatia thawabu, mwaliko wa heshima. Yaani mpenzi mtazamaji, nilikuwa nikifikiria kwamba huu mwaliko wa heshima wa Mungu, hivi Mungu anipatie mimi mwaliko wa heshima, nina thamani kiasi gani kwa Bwana? Hebu tujitahidi. Ule mwaliko wa kukaa na Baba. Yaani nitakaa na Mungu, nitaimba naye, nitakula naye kwenye meza ya vinono. Kwa nini? Kwa sababu nimekubali kuwa Asante sana. Tabia, vazi, dawa ya macho, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Asante sana. Tuangazie Jumatatu sasa, kemea tubu. Ameeleza vitu vingi kwenye sehemu hiyo ya kwamba yeye anabisha hodi, atakayefungua mlango ataingia yeye mwenyewe. Unataka kusema Mungu haradhimishi kwenye kugonga hodi? Hebu tupitishe kidogo hapo kwenye kemea tubu na thawabu. Kwanza mwenyekiti, huwa anasema Mungu ana makusudi na sisi kanisa lake, na Mungu ana makusudi na wewe mshiriki. Ndio. Na wewe mtu yote unayefuatilia matangazo haya, wewe kama ni binadamu, Mungu ana makusudi na wewe. Kwa nini? Bwana anasema kemea, tubu na thawabu. Mungu anatukemea, na anapotukemea niseme neno kemeo kwa ulimwengu wa leo, hasa katika lugha ya sasa tunasema tuna kizazi cha nini? Gen Z. Cha Gen Z. Yaani ni kizazi cha mwisho wa ulimwengu, hatari sana. Kinajiona kwamba kila kitu kinaweza, kinafahamu, kinajua. Na hasa katika ulimwengu wa kiteknolojia tunajua, hata kuja kanisani na Biblia imo kwenye simu, kila kitu. Gen Z ni kizazi, sitaki kuelezea sana kule, sio somo letu. Lakini ukienda kumsaidia, kumkemea, kukemea huku sio kwamba wewe acha na kutoa maneno makali. Mungu anasema hivi, anaturudi kwa upendo, anatukemea kwa upendo. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu anapoingia ndani yangu, si ndio? Atanionyesha tabia chafu nilizo nazo. Napohitaji kufanya mahusiano mazuri na Mungu, anayetangulia pale ni Roho Mtakatifu kunionyesha mimi kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu ni baya. Sasa napoonyeshwa pale kwa upendo, sawa, napaswa kuliacha. Ndio maana ya kutubu. Ndio maana amesema. Lakini sasa napoonyeshwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ninalipenda, siliachi. Kwa nini? Kwa mfano nimezoea kuja kanisani, ninasuka nywele, sawa. Nimezoea kuja kanisani ninavaa vimini, ninavaa mitepesho, yaani ile mitindo ya kidunia ninaipenda napokuja nayo kanisani. Lakini maandiko yananiambia niwe na muonekano mzuri mbele za nani? Za Bwana. Roho wa Mungu anaponiambia haya nimevaa vibaya, haya ninakula vibaya. Unajua hata tunakula vibaya ndugu yangu. Tunakula, tunakunywa vibaya. Sasa Roho wa Mungu anaposema hivi ni vibaya, ni viache, ninakasirika, ninayaacha.
Badala ya kushukuru kwamba Roho wa Mungu amenionyesha napaswa kuyaacha, maana ya kutubu, mbele ya kutubu kuna thawabu kama tulivyozungumza mara ya kwanza. Na hii thawabu ni kukaa mbele yako. Na jambo la pili liko hivi, Yesu anagonga mlangoni. Hii milango anayosema kugonga sio hii ambayo tumeizoea hii. Huu mlango ni moyo. Na huu moyo sio nyama hii inayosukuma damu. Huu moyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni akili, ubongo, sawa, unaochukua na kutunza vitu na kutazama vitu, sawa. Moyo ni mdanganyifu. Sasa Mungu anapogonga ndani ya moyo, nimependa Biblia inasema hivi, halazimishi. Mwenyekiti, naomba tu na mimi unisaidie kitu kimoja. Kwa nini halazimishi wakati anahitaji tuokolewe? Hebu nisaidie. Asante. Halazimishi kwa sababu gani? Kwanza ameeleza kwenye Ufunuo 3 kwamba wote ni wapendao. Wote ni wapendao. Na wakemea na kuwarudi. Yesu anatuambia hivyo. Kwa hiyo anatupenda na ndio maana halazimishi. Anataka tufungue kwa ridhaa yetu. Kufungua kwa ridhaa yetu. Unajua sio kwamba Mungu hana uwezo wa kulazimisha, anao kabisa uwezo wa kulazimisha. Anao. Lakini kwa sababu ya upendo wake, anataka sisi ndio tuchukue jukumu la kufungua moyo au kufungua mlango. Sisi. Nafikiri nimesema kadri nijuavyo. Lakini jambo la pili hapo kwenye swali lako, kuna kitu kimeelezwa kwenye lesoni yetu pale. Kale ka paragraph ka mwisho kabisa kwenye hiyo Jumatatu kwamba Yesu anasimama kwa subira akingoja. Umekaona pale chini? Subira ni nini? Na kubisha hodi. Uvumilivu. Umenielewa vizuri? Kwenye mlango wa moyo wako. Pengine ameona picha za muonekano huu katika. Kwa hiyo anahitaji sisi ndio tuwe na utayari wa kufungua. Halazimishi kwa sababu anatupenda. Baba yetu ni wa upendo sana. Kwa kweli. Na ndivyo ilivyo. Lakini leo ukienda kugonga kwenye mlango wa mtu, unataka ufanyeje? Ya kufungua. Fungua mlango. Lakini Yesu najaribu kufikiri katika mtazamo wa kibinadamu, anagonga alafu anarudi nyuma kwanza. Ndio heshima kugonga mlango. Unagonga alafu unarudi nyuma kidogo, usubiri ufunguliwe. Maana yake ni kwamba Bwana, kuna dhambi uiache, kuna uovu huu. Anasubiri kukubali. Ninapokubali, Roho wa Mungu anaingia ndani, ananipatia nguvu ya kushinda uovu. Na hapo mtazamaji, kwenye swala la kubisha hodi, ameeleza pia kwamba sisi tuna jukumu la kufungua mlango, na kama hatutafungua mlango yeye ataondoka. Ameeleza vizuri kwenye fungu la tutatapika. Ametumia lugha mwinjilisti kwamba atatutapika mwishoni. Lakini hatua ya mwisho kabisa ambayo sasa tumeshindwa kumfungulia mlango, tumeshindwa kuruhusu maisha yetu yatawaliwe na yeye, itakuwa ni ajabu kabisa. Somo hili limekuja kwa muda ambao linataka kutuandaa kwa ajili ya majeo ya Yesu mara ya pili. Kwa hiyo anabisha hodi, tuchukue jukumu la kufungua mlango na yeye aingie, ale pamoja nasi, aishi pamoja, atufundishe tabia yake. Kweli. Tukisalia hapo mwinjilisti, kwenye sehemu ya Jumatatu, thawabu. Uligusia kidogo, unaweza ukaielezea tena thawabu hii? Hii thawabu niseme ni heshima ya pekee sana ambayo Mungu ametuandalia sisi watu wote. Na wewe mtazamaji, Mungu amekuandalia thawabu. Na hii thawabu ni nini? Ya kwanza tunayoiona ni kukaa na Yesu. Hebu mtazamaji, umewahi kufikiri kitu hiki? Kwamba baada ya maisha haya duniani tutakaa na Mungu. Hiyo ndio heshima ya kwanza. Hiyo ndio tuzo yetu sisi kama Wakristo. Mungu atatuheshimisha kukaa na Baba, kukaa naye, kuimba naye. Na unaposema kukaa naye, kupewa thawabu, sio kirahisi. Ni mpaka nimejikagua mwenyekiti. Mtazamaji, mpaka umejikagua. Hebu unapotembea jikague. Unapoamka asubuhi jikague. Niombee na mimi nijikague, na wewe mwenyekiti ujikague. Unapojikagua, kuna Roho wa Mungu anaingia, na huyo ndo anayetutengeneza kwenda kupokea nini? Thawabu.
Na asante. Unaposema kujikagua anamaanisha kujitafakari kwamba siku ya leo maisha yangu yakoje, uhusiano wangu mimi na Mungu umeishije leo. Ndio hicho anachokazia mwinjilisti kwamba kujikagua, ujitathmini kwamba lese leo Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Ariami, kwamba uhusiano wangu na Mungu ukoje sasa hivi. Hivi kitokea nimeitwa, pia mwinjilisti Masome, kuna kifo pia, kuna ajali kwamba ikitokea nimeitwa kwa njia ya kifo, ndugu mtazamaji, hivi parapanda itakapolia nitakuwa wa kufufuka ule ufufuo wa kwanza au ni ule ufufuo wa pili? Kwa hiyo anapozungumza ni kujitafakari. Asante sana. Tupitishe pia Jumanne, upendo wa milele, mwinjilisti Masome. Huu upendo ni wa namna gani, upendo wa milele? Umezungumza mambo mengi sana. Upendo wa milele ni mahusiano ya juu sana ambayo Mungu anayafanya kwa viumbe wake. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 na lile fungu la 4, Yeremia 31 fungu lile la 3, Biblia inasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema nimekupenda kwa upendo wa milele, upendo wa usiokoma, upendo wa kimbingu, upendo wa kuona mabaya na kuachilia, upendo wa kubeba. Huo ni upendo. Niseme hivi, sina lugha ya kufananisha na upendo wa kibinadamu. Mungu alimwona Yeremia tangu iko tumboni, akamwandaa. Na sisi leo Mungu wa mbinguni kuja kanisani ama kuishi naye kunahitaji kutokumuacha. Yaani niishi naye bila kumuacha, niishi naye kwa kumtegemea. Nimependa nyongeza ya walimu katika ile sehemu ya 15 aya ya 2, mwandishi anasema hivi: neno hili hutumika kama nahau kuelezea wazo lenye uzito mkubwa. Hiyo humaanisha kuwa upendo wa Mungu ni mpana na mkubwa sana kiasi cha kutoweza kupimika. Ni kama sifa ya milele ya umilele wenyewe. Umilele wa upendo wa Mungu umefunuliwa kwa watu wake ili kuamsha ndani yao mwitikio chanya wa kuarudi kwake. Basi uwe na bidii ukatubu. Umenielewa kitu hiki? Ndio mwenye. Mwandishi anasema hivi, huu upendo wa milele umefunuliwa kwetu kutuonyesha tukatubu. Maana Mungu anahitaji kuendelea kuishi na sisi. Maisha haya si kwamba yatakoma hapa tu, yataendelea milele na nini na milele. Asante sana. Upendo wa milele ni jambo ambalo Mungu kwetu ametupatia jambo kubwa sana. Si hivyo tu mwinjilisti, pamoja na hayo yazungumuza, kinachoshangaza zaidi ni kwamba Mungu anajua hali zetu. Anajali hali zetu. Lakini kuna jambo ambalo alieleza mwanzoni kabisa kwenye upendo wa milele pale, baada ya kuonyesha hali yetu ya kutojali, Yesu anatuambia kwamba hili ni jambo ambalo yapasa kulishinda. Umeiona hiyo aya juu kabisa. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu. Kushinda huko si lazima kuna mapambano. Ni kweli. Na haya mapambano ndio ambayo yanatuleta kwenye kujikagua. Si hivyo? Ni kweli. Kwamba ni kweli tunaishi katika ulimwengu ambao umevurugwa na dhambi, umeathiriwa na dhambi. Tunasikiliza nini, tunakula nini, tunatizama nini, tunaongea nini. Vurugu hizi zote, mashindano haya yote ndio ambayo anayazungumza hapo ya kwamba yeye atakayeshinda haya nitampa kuketi naye. Si hivyo? Ni kweli. Kushinda huku kunatokana na sisi tumefungua milango, sio kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zako mtazamaji, ni kwa neema yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amina, amina. Bila neema yake, bila kuruhusu aingie ndani yetu kwenye maisha yetu, hatuwezi kufanyaje? Kushinda. Lakini jambo jingine ambalo nimelizungumza habari ya upendo wa milele ni kuhusiana na namna ambavyo Mungu amekuwa akitembea na watu wake. Yako mafungu ambayo yameelezwa pale mwinjilisti Masome, Mwanzo 2, Nimeona. 3, Nimeona. Mwanzo 6, 5, Mwanzo 12.
Unaona kabisa namna Mungu ambavyo amekuwa akishughulika na watu wake toka zama hizo. Mungu wetu ni wa upendo. Kwa hiyo pamoja na kwamba mwanadamu ameanguka dhambini kwenye sura ile ya 3, stili bado Mungu anashughulika nao. Huo ni upendo kabisa. Upendo sio wa kibinadamu, ni upendo wa Mungu peke yake. Kwamba mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu ametenda dhambi, lakini bado anapendwa. Tofauti na upendo wetu sisi. Upendo wetu wa wanadamu ni upendo wa kitu. Ni upendo wa kitu fulani natafuta. Na hata wakati fulani wanadamu anaweza kafika mahali akachoka kukupenda, akachoka kwa sababu ya vituko vyako au kwa vitu ulivyomfanyia, lakini sio Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Una kitu cha kuzungumza au cha kumalizia hapo kabla tujahama? Kimoja, mwandishi anasema hivi, haidhuru uhusiano wako na Mungu uwe vipi leo, Mungu anataka kuwa karibu nawe. Tunaweza kusoma kuhusu wazo hili katika Yeremia 31:3-4. Haidhuru uhusiano wako na Mungu uwe vipi leo. Mwenyekiti, iko hivi. Nafikiri jambo la pekee ni kwamba moja, kuna wakati fulani tunakata tamaa. Ninapojiona nimetenda dhambi, napojiona nimeanguka kwa uovu wowote, napojiona nimeshikwa na shetani katika kona fulani, ninakata tamaa. Wakati Roho wa Mungu bado ninapata ile nguvu ya sauti ya Roho Mtakatifu ya kutubu. Mungu anasema hivi, haidhuru uhusiano wako na Mungu uwe vipi leo, hata kama nimechafuka kiasi gani, hata kama nimetanga mbali kiasi gani na Mungu wa mbinguni, Mungu haniachi. Mungu anaendelea kunipambania. Hebu mpenzi mtazamaji, naomba ufuatilie kitu hiki. Hata kama umekata tamaa, una magumu kiasi gani pale ulipo, pengine umefika sehemu unaona hauna msaada wowote, pengine ugonjwa unakusumbua, pengine shida fulani inakusumbua, ni kwa sababu ya dhambi na uovu wa hii dunia, usikate tamaa. Mungu anasema hivi, ana upendo wa milele. Hebu piga magoti pale ulipo, muombe Mungu akusaidie, au ita watumishi wa Bwana wakusaidie kukuombea kwa Bwana. Unajua leo tunapokutwa na magumu tunamwacha nani? Bwana, kwamba dhambi hii Bwana imenifanya siwezi kumsogelea Bwana. Hapana, kama una nguvu ya kutubu, msogelee Bwana. Mungu atubariki sote. Asante mwinjilisti. Baada ya kuelezea upendo wa milele, tumeangalia kemea, tubu, lakini pia tumeangalia hali yetu jinsi ilivyo. Kwa maana ya somo hili tukagua uhalisia. Jumatano kaa, mwinjilisti Eva. Ndio. Hii Jumatano neno kaa hii, mwandishi wa lesoni anataka kutufunza nini? Karibu mtumishi. Asante. Kwenye siku ya Jumatano anapozungumza kaa, kaa ni kitendo kirahisi ambacho kila mwanadamu anakifahamu. Ndio. Hapa tulivyo sisi tumekaa. Na kwa sababu tumekaa, hamaanishi kukaa kama hivi tulivyokaa. Ndio. Anapozungumza kaa kwa muktadha wa lesoni ya siku ya Jumatano, anamaanisha kukaa ndani ya Yesu. Ndio. Kukaa ndani ya Yesu ni kudumisha mahusiano yako wewe msikilizaji pamoja na sisi tulioko hapa pamoja na Yesu. Kukaa ndani ya Yesu kuna maanisha kubadilishwa. Hauwezi kutuambia umekaa ndani ya Yesu alafu kuna vitu bado vinaendelea kwenye maisha ambavyo viko tofauti. Kukaa ndani ya Yesu ni kukubaliana na maelekezo ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kushika amri 10 za Mungu. Kukaa ndani ya Yesu ni kuzaa matunda. Lakini kukaa ndani ya Yesu ni kuambia wengine upendo wa Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kuishi kama Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kuwa na tabia kama ya Yesu. Lakini kukaa ndani ya Yesu ni kuwaambukiza wengine upendo wa Mungu. Kukaa ndani ya Yesu ni kutunza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anapozungumza kukaa, anatukumbusha kudumu kuwa pamoja na yeye. Lakini humo ndani ya lesoni ya siku ya Jumatano utakutana na vipengele ambavyo amezungumza kwamba mara nyingi tunaomba vitu hatupokei. Lakini yeye mahali fulani akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Halafu hivyo akasema lolote muombalo kwa jina langu atalifanya. Yaani tunapokaa ndani ya Yesu yale tunayoomba anayafanya. Lakini tusipokubali kukaa ndani ya Yesu wakati mwingine hata mambo yetu yanakuwa machungu. Lakini pia tunapopitia machungu tukiwa na Yesu, tukiwa tumekaa pamoja naye, yanageuka baadaye kuwa
matamu, lakini kukaa ndani ya Yesu pia kuna maanisha kuvumilia. Aha. Wakati fulani sisi tunapitia changamoto ngumu. Ndio. Si ni hivyo? Umeeleza vizuri kabisa kwa ni kuvumilia. Kumbe wakati wetu tutapitia nyakati ngumu. Unataka kusema tukae tubaki ndani tu ya Yesu Kristo ama tuende nje ya Yesu Kristo? Maana ameelezea, kwa mfano umeelezea vizuri sana. Kwenye Jumatano akatoa mfano wa mzabibu. Kwamba wakati fulani miti inakuwa namna hii, inakuwa namna hii. Tukikaa ndani ya Yesu Kristo hatutopata maumivu au hatutopata changamoto. Asante kwa swali zuri, mwenyekiti. Kukaa ndani ya Yesu hakutumaanishi kupitia njia rahisi. Kukaa ndani ya Yesu ni kutangaza vita. Kwanza tukijua kabisa tuna adui shetani ambaye hampendi kabisa Yesu. Kwa hiyo tunapokaa ndani ya Yesu tutapitia sawa, tutakuwa na mambo magumu, tutapitia pambano. Lakini tunapokuwa na Yesu tunakuwa salama zaidi, kwa sababu yeye anapigana upande wetu. Na hivyo kukaa ndani ya Yesu hakutuhakikishii kupita kwenye njia iliyonyooka. Kukaa ndani ya Yesu kunatuhakikishia kwamba tumekubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo tukipitia machungu tukiwa na Yesu inakuwa salama zaidi. Tukipitia maumivu tukiwa na Yesu tunakuwa na unafuu mkubwa. Mara nyingi tumejaribiwa tukifikiri kwamba labda wale walioko nje ambao hawajamwamini Yesu wana maisha mazuri au wana changamoto kidogo kuliko za kwetu, lakini hilo sio kweli. Wana mambo magumu ambayo kwa kweli hawana pa kuyapeleka. Lakini sisi tukidumu ndani ya Yesu, pamoja na kwamba tutapitia changamoto na mambo mengine magumu, lakini bado tutakuwa na Yesu aliyeshinda, ambaye atatushindia yote. Asante. Kwa kweli mwandishi wa lesoni amejaribu kutuonyesha jambo kubwa sana. Unajua Jumatano ameelezea usiku ule wanafunzi akiwa naye Yesu, sawa? Hata wakati wanatembea kwenda katika bustani ya Gethsemane kulikuwa na jambo kubwa ambalo walipaswa wajifunze. Sikile wakiwa wamekaa kwenye chumba alizungumza haya maneno ya Yohana 15 ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye kila tawi likae ndani yake. Amezungumza hapo, kaeni ndani yangu nami ndani yako, kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yeye ndiye mzabibu. Anazungumza kwenye fungu lile la 5, anayekaa ndani yake huyo atazaa. Lakini tusipokaa ndani yake kila tawi litanyauka na kukatwa. Kwa hiyo kiukweli ameelezea mambo mazito sana kwa mujibu wa neno hili kaa Jumatano. Kwa tunaalikwa kukaa ndani ya Yesu, kutulia ndani ya Yesu. Haijalishi upepo utavuma wa namna gani. Haimaanishi tutapata madhila. Angalia wanafunzi wa Yesu walivyokuja, pamoja na kwamba wamekaa na Yesu, si hivyo? Angalia nini kiliwapata. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaalikwa kila Mkristo. Ukristo sio lele mama, napendaka mimi kusema hivyo. Sio lele mama. Ili mradi tu mapenzi ya Mungu yanafanyaje? Yanatimia. Haijalishi. Tumekuwa na hasa kizazi ameeleza mwinjilisti Masome, kizazi cha Gen Z hakitaki kitabu. Kinataka luxury. Kinataka kutangaziwa kwa Yesu kuna bwelele. No, mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwenye hiyo bwelele. Kama mapenzi ya Mungu yatimizwa kwenye hiyo bwelele, jua ya kwamba utakutana na magumu. Wewe dumu kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Asante sana mwinjilisti Eva kwa kutupitisha kwenye Jumatano neno kaa kama ambavyo umeelezea. Tukiwa tumebaki hapo hapo mwinjilisti Masome kwenye Jumatano kaa, wewe una nini cha kuelezea Jumatano? Nashukuru mwinjilisti Charles kwa mjadala mzuri pale na mwinjilisti Eva. Kwa kweli nimebarikiwa kwa nyongeza zenu nzuri. Lakini pia kuna mambo mawili ambayo nilikuwa nahitaji kuyaongezea kidogo hapa. Niseme hivi, hauwezi kukaa kwa mtu bila kuwa na mahusiano naye. Wala hauwezi ukakaa kwa mtu bila kufuata vigezo na masharti yake. Kwa mfano katika dunia watu wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa tunaye Yesu katika ulimwengu wa kiroho. Huyu ambaye tunahitaji tukakae kwake. Anatuita tukakae kwake. Lakini sasa bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu huyu na Yesu huyu, siwezi kukaa kwake. Na kama sifuati taratibu zake, kwa mfano kuna kushika amri zake, sheria zake. Hata kama wewe kwako mtu akija kwako pale kwako, lazima afuate sheria, taratibu zako ndio akae kwenye kochi. Sio uende kwenye kochi pale ukaweka miguu kwenye kochi. Hizo sio sheria za pale.
Unajua ndio bwelele kama ulioizungumza hapa. Tunakuja kanisani tunafikia kama kwenda kanisani ni kama kuruka tu mtaro. Kwamba ni mambo rahisi tu. Nitafika, nitakaa, nitaimba, nitasikiza neno la Bwana, nitaenda nyumbani. Je, yule ambaye naondoka nyumbani na kuja kanisani nina mahusiano naye mazuri? Hiyo ndio pointi ya kwanza. Huyu ambaye ananisukuma nini? Anayenisukuma nina mahusiano naye mazuri? Je, ninatembea naye? Naweza nikatembea nafikiri nawaza natembea na Yesu, kumbe nimemwacha nyuma. Sawa? Alafu jambo jingine ambalo nimeliogopa hapa ni mwandishi ameandika hivi: ikiwa tumekauka, mkulima wa mzabibu hatimaye atakata matawi, bila kujali tunazaa matunda au la, matawi yetu yatapogolewa. Hii kitu kinaogopeka. Mungu atusaidie sana, kwa sababu sisi ni matawi, mzabibu ni Kristo, na sisi tumo ndani ya kanisa, tunazaa matunda, si ndio? Sasa yale matunda, japo nitaona watu wanabarikiwa kwa nyimbo wanazoziimba, watu wanabarikiwa kwa mahubiri nao yatoa, watu wanabarikiwa kwa nao yafanya kanisani, watu wanamwamini Yesu kwa nao yafanya, lakini kama sina mahusiano na Mungu, anasema lile tawi itafanyaje? Litakatwa. Yeye amesema hivi, si wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu, bali ni wale wanayoyafanya mapenzi ya Baba yangu aliyoko wapi? Mbinguni. Ndio watakaoingia mbinguni. Kwa hiyo nikasema hivi, kumbe kuwemo kanisani tusibweteke kwamba tayari nimefika. Kuna kazi ya kufanya. Mojawapo ni kujishughulisha kuwa karibu na Mungu. Nisione watu wanaamini kanisani na kubarikiwa kwa kile ninachokitoa, lakini cha kwanza nijikague mwenyewe. Kuna mwenyekiti, nafikiri unafahamu kengele, unaifahamu kengele? Kengele waga inaita watu. Inaita watu, iko pale nje. Yenyewe waga inaingia ndani? Haiingii. Kwa hiyo tusiwe kama kengele, kwamba tunawaita watu waje kwa Yesu, alafu sisi hatuingii wapi? Ndani. Mpenzi mtazamaji, tusiwe kama kengele. Tumwombe Mungu wa mbinguni tunapowaita watu na sisi tuingie. Yeye anapogonga mlango, anapoingia ndani kufunga, afunge. Basi tufungiwe wote ndani ya nani? Ya safina ya Kristo. Mungu atubariki sana. Asante sana kwa nyongeza nzuri ambayo umeitoa Mwinjilisti Masome. Tuangazie Alhamisi, utomvu. Mwandishi wa lesoni ameelezea nini kwenye utomvu na anataka tufanye nini. Mwinjilisti Masome, nimekuwa nikitafakari na kujiuliza sana, kwa nini Biblia haikutumia miti mingine kuzungumzia mtiririko wa masuala ya kiroho, izungumzie mzabibu. Nikajaribu kufuatilia mti wa mzabibu kwa kiasi chake. Mzabibu kwanza wenyewe una majani laini na unakuwa na hali fulani ya kustahimili sehemu fulani kwenye masuala ya ukame. Lakini pia mzabibu kwa haraka ni mti ambao unazaa matunda, ila unakuwa una hali ya upole. Sasa ukiangalia lile ganda la mzabibu linapendezesha kwa namna fulani ukiliangalia. Sasa nikajifunza mambo mengi hapa, nikaona hivi. Mwandishi anaandika hivi: wakati udongo unapopata joto, mizizi hufyonza maji na utomvu upanda kupitia shina la mzabibu hadi kwenye machipukizi na kisha huanzisha ukuaji. Bila utomvu unaotiririka kupitia katika mzabibu, hakuna ukuaji utakaofanyaje? Utakaotokea. Maana yake iko hivi. Ile mizizi kukosa joto maana yake ni nini? Ni kukauka. Yaani wakati wa ukame unapokosa maji, yale maji yanashindwa kupanda juu. Ina maana utomvu hauendi kwa wakati, na hatimaye utakuta matawi yanaanguka, majani yanaanguka na matunda yanafanyaje? Yanapotea. Sasa nikaona kuna ushirikiano kati ya udongo, na mizizi, lakini pia kuna ushirikiano kati ya udongo, mizizi na ule mti. Vyote vinashirikiana. Kwa maana kimoja kikizembea kule, vingine havifanyi kazi, yaani vinakosa uhai.
Na mwisho wa siku mwandishi anaandika hivi, anasema hivi, hakuna ukuaji unaofanyaje, unaotokea. Hiyo ndio maana mwandishi anasema utomvu. Utomvu uko ndani ya mti wa mzabibu, lakini pia huu utomvu unategemea maji ili kupata msukumo, lakini pia utomvu unategemea mizizi pamoja na udongo kule chini. Fundisho gani ulilopata hapa katika ulimwengu wa kiroho? Ya kwamba somo linapozungumzia habari ya kujikagua, tunapaswa kujikagua sana katika muhimili wa Kristo, hasa tukitafuta kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu wa mbinguni. Ya kwamba Mungu amekubali mimi kuingia kwangu, sawa, na kwa sababu anaingia kwangu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasimama hapa kama utomvu. Kwa hiyo mimi na Roho Mtakatifu lazima nimpe ushirikiano Roho Mtakatifu ili afanye kazi ndani yangu, na anapoingia kwangu anahitaji kunikumbusha baadhi ya mambo nipasayo kuyatenda. Ninaposhindwa kuyafanya, ina maana ya kwamba nitakosa ukuaji. Kufanyaje? Unajua kuna karama nyingi ndani ya kanisa ambazo kila mtu amepewa ndani ya kanisa. Kuna kuimba, kuna kuhubiri, kuna kufanya mambo mengi ndani ya shamba la Bwana. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa ananiongoza kwa ajili ya utumishi sehemu fulani, kwenye karama fulani, ile karama ndio itakao nifanya nirutubike nikiwa ndani ya shamba la nani? La Bwana. Sasa utakuta baadhi ya watu wa Mungu. Naam. Umetulia hapa, nimependa hiyo statement yako nzuri kwamba utomvu unafananishwa na Roho Mtakatifu. Maana yake kanisa linamhitaji kwenye dhama hizi, kanisa linamhitaji sana Roho Mtakatifu. Nataka kusema kwamba Wakristo wa siku za mwisho hawa, kanisa la Laodikia linamhitaji sana Roho Mtakatifu. Ili lipate Roho Mtakatifu ndio tunarejelea kule nyuma kwamba kila moyo umfungulie Bwana, Bwana aingie ndani. Aingie ndani. Tuko pamoja mpaka? Amina, amina. Aha. Tukiwa tumetulia hapo tu kwenye kukaa kwenye utomvu. Kuna sababu ambazo ambazo zinapelekea kukoswa Roho Mtakatifu. Ziko sababu ambazo zinapelekea kukosa Roho Mtakatifu kwa kanisa au kwa kila mtu, kwa mtu mmoja mmoja. Je, hizo sababu unaweza kutuelezea kwamba ni zipi hizo? Asante. Maana tunaona hivi kwa mujibu wa mwandishi wa lesoni umetoa mfano wa mti kwamba mtu unaweza kunyauka kwa sababu ya hali ya hewa, si ni hivyo? Naam. Na matawi yanaweza kasinyia kwa sababu tongo unafyonzwa, si hivyo? Ili ubaki kwenye shina. Kuna sababu pia kanisa linaweza likasababisha likakosa Roho Mtakatifu. Je, sababu hizo ni zipi? Na hizo sababu, tunapozungumza kanisa tunazungumza mtu mmoja kujikagua katika uhalisia, si hivyo? Sababu ni zipi? Unaweza kutupitisha chache tu kati ya hizo ambazo zinaweza kupelekea tukakosa utomvu. Amina. Nashukuru sana kwa swali lako zuri, kwamba yako mambo mengi yanayosababisha tukakosa utomvu. Ni kweli. Yaani tukakoswa Roho Mtakatifu. Ndio. Mengi sana. Japokuwa mbingu hazihitaji sisi tukoswe nani? Roho Mtakatifu. Na kabla sijajibu swali lako, Mungu anahitaji ustawi wa kanisa ulio bora. Sio bora ustawi wa nini? Wa kanisa. Anahitaji mtu mmoja mmoja. Mwandishi, mwenyekiti, katika Ufunuo, naomba nijaribu kufungua kitu kione. Ufunuo 3:19-21. Kuna maneno Yesu anasema hivi, napenda katika nafsi ya kwanza kinafuatiwa na vingine 7 ambavyo huelezea upendo wa Bwana, na ukurasa wa 15 nyongeza walimu. Upendo wa Bwana na kina na mtu binafsi kwa kila mmoja wetu. Angalia, anasema hivi, na wakemea. Nafsi ni wingi. Ndio. Mungu anaposema na wakemea ni wengi, si ndio? Anasema na warudi ni wengi, si ndio? Lakini Mungu huyo anasema hivi, nasimama mlangoni, wingi mmoja, nabisha, nitaingia kwake, mtu mmoja, si ndio? Nitakula pamoja naye, mtu mmoja huyo, na yeye pamoja nami, mtu huyo. Nitampa, mtu mmoja, kuketi pamoja nami katika kiti changu. Yaani hapa nilikuwa nikimtazama Mungu ana upendo wa namna ya pekee sana. Kukosa Roho Mtakatifu maana yake ni kupelekea kutokuwa na ustawi ulio bora ndani ya nini? Ya kanisa. Mungu anatafuta nini hapa? Mungu anahitaji mtu mmoja mmoja
mshiriki mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja anayestawi kwa nani? Kwa Mungu. Yule akistawi, yule akastawi, yule akastawi, tunapata ustawi wa jumla. Hapo nataka nitangue kitu kimoja katika mtazamo wa kiroho ulimwengu wa leo. Tunafikiri Mungu atakuja kuokoa watu kama wingi wa mahindi. Mungu anaokoa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kukosa Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba tutasababisha madhara ya kutokustawi vizuri ndani ya kanisa. Yaani nikikataa binafsi, sawa, kufanya mapenzi ya Bwana. Nikurudisha kidogo hapo. Naam. Mungu haji kuokoa wingi, na wakati anakuja kuchukua kanisa lake. Hebu iweke vizuri hii kauli. Mmoja mmoja. Unataka kuzungumza nini? Pale maana yake iko hivi. Mungu anataka mmoja mmoja aimarike, ndio awe safi. Na baada akishakuwa safi mmoja mmoja ndio tunapata wingi. Ila sisi binadamu tunaangalia wingi badala ya mmoja mmoja, na ndio maana pale unakuta kanisa la Laodikia ndio shida iliyokuja kutokea pale. Walivyokuwa wanajiangalia wana mali nyingi, kanisa la Laodikia la zama zile, si ndio? Walivyokuwa wanajiangalia, hata katika nilipokuwa naangalia historia ya kanisa la Laodikia, wanasema hivi, walikuwa wana hospitali moja ya pekee sana ambayo kazi yake ilikuwa ni kutibu macho. Ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia pale. Unazungumza kijiografia sasa. Kijiografia, kipindi kile. Sasa walipoona yale mambo ya wingi wakafikiria kwamba kwa Mungu wako sawa, lakini kumbe ndani yake ni vipofu, ni dhaifu, ni uchi. Kwa hiyo sisi kanisa la leo tunapaswa kwanza kujitathmini mtu mmoja mmoja. Na baada ya mmoja mmoja Mungu ataona wingi waliomo ndani. Na mwisho wa siku sasa kanisa linakuwa kitu kimoja, sura moja. Na mwisho iko hivi. Kwa nini anasema kwamba nitampa kuketi? Tumepewa kazi mtu wa Mungu ndani ya kanisa la nani? La Bwana. Na hii kazi ni kuhubiri Injili. Kama tusipoifanya kazi ya Mungu ndani ya kanisa, kuhubiri mtu mmoja mmoja, siwezi kupata nguvu halisi ya Roho Mtakatifu. Huwa napenda kutumia neno hili ya kwamba usipofanya kazi ya Kristo, huwezi ukaona changamoto ya Ukristo. Kwa hiyo ili tuboreke, tuwe imara, tuimarike, hebu tufanye kazi ya Bwana vizuri. Asante sana. Kwa kweli Alhamisi ameeleza vitu vizuri juu ya Roho Mtakatifu, na moja ya mambo ambayo ameyakazia sana mwandishi wa lesoni kwa kujikagua mtu mmoja mmoja, kwenye Alhamisi ameeleza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nini tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu? Ameeleza kwamba awe msaidizi wetu. Kwa hiyo Alhamisi amekazia mambo haya, lakini pia Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Yesu kwa uzuri na kwa upana zaidi. Amina. Na jambo jingine ambalo amelieleza kwenye Alhamisi, ni msadikishaji wa dhambi zetu. Ameeleza hivyo. Na mwisho akaeleza habari ya kutuongoza kwenye kweli. Ndio maana kabla hatujasoma Biblia lazima tuombe Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Si hivyo mwinjilisti Masomo? Naam. Ukisoma Biblia utaelewa kwamba watu waliohusika kuandika Biblia waliandika sio kwa mapenzi yao, isipokuwa waliongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja jambo ambalo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu, atuongoze kwenye kweli yote. Na Yesu anapoahidi anasema naondoka nitawaletea huyo Roho Mtakatifu, huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Atawakumbusha yote, Yesu anaeleza hivyo, atawakumbusha yote ambayo Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake, lakini atawaongoza katika kweli yote. Kwa hiyo utongu ni somo muhimu kwa kila mmoja wetu, kwa kila jumuiya ya waaminio, kwa kanisa kwa ujumla. Anasema vile vile, je, unajisikia kusukuma kuwaambia wengine kuhusu uhusiano wako na Mungu? Hatujisikii wakati mwingine kuwaambia watu uhusiano wetu na Mungu kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimependa hiyo nyongeza nzuri na huo uelewa kwamba Roho Mtakatifu akija atakufanyia vitu vingi. Sasa tuondoke na nini sasa tunakoelekea mwishoni, kukagua uhalisia. Mwinjilisti Eva, kabla sijamkaribia mwinjilisti Masome, tuondoke na nini kwenye juma hili au kwenye somo la wiki hii, kukagua uhalisia? Sawa. Asante mwenyekiti. Katika juma hili kwenye somo linalosema kukagua uhalisia, tuondoke na mambo kama matatu. Jambo la kwanza, tujichunguze.
Tunakumbushwa kujichunguza, mahusiano yetu na Mungu yakoje. Kama Mungu angeulizwa leo habari zetu angezisemaje? Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuombe Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu na la mwisho, upendo wa Yesu ni wa milele. Asiwepo mtu ambaye mpaka sasa hivi anaweza akafikiria amechelewa. Bado mlango uko wazi, na ndio maana Yesu anasimama. Tumesoma lile fungu, anabisha kwamba mtu akisikia sauti yake hata leo akifungua moyo, kila kitu kinakuwa kipya. Hakuna aliyekwisha kuchelewa. Kwa hiyo tunawatia moyo kwamba mkubalini Yesu, tukubali kubadilisha mwelekeo, tukubali kujikagua, tukubali kufanya mahusiano naye, tukubali kushika amri zake, tuombe Roho Mtakatifu, tukubali kufungua moyo, tutapata nafasi ya uzima. Asante Mwinjilisti Masome. Tuondoke sasa na kitu gani kwenye wiki hii tunapoelekea mwishoni juu ya somo kukagua uhalisia? Kidogo kama tuondoke na nini? Mwinjilisti Eva amezungumza mengi pale nama ya kuondoka navyo, lakini ambacho nikikiangalia cha ndani zaidi, kujiona kwamba mimi ni tajiri wa neno la Bwana ni ajali, kwamba mimi najitosheleza kila kitu ni ajali. Kwa sababu gani? Nitakapojiona, sio dhambi kujiona kwamba mimi niko sawa, lakini ninapojiona kwamba nimekamilika, kumbe Mungu anaona mimi ni maskini, kipofu, sifai. Maanake unapojikweza Mungu anakushusha. Cha msingi katika somo hili, ili tuwe na mahusiano mazuri na Bwana, lazima tujishushe. Tuache Roho Mtakatifu atuongoze kama ulivyozungumza mwenyekiti, afanye kila kitu. Na zaidi ya yote tutambue hivi, anarudi mara ya pili. Amen. Anakuja kuchukua kanisa. Hata yule msikilizaji anayetutazama atambue hivi, Yesu anamhitaji aingie katika zizi lake, katika ufalme wa milele. Cha msingi ni kujikagua na kujishusha. Acha Mungu ainuliwe katika kazi zetu, acha Mungu ainuliwe katika mambo yetu yote, na zaidi ya yote katika kuinuliwa yeye tutapata thawabu ya kukaa naye katika ufalme. Asante sana. Wiki hii tulikuwa tunaangazia kukagua uhalisia, na somo hili lilikuwa limejikita kwenye kanisa la Laodikia, lakini limeshuka zaidi kushughulika na mtu mmoja mmoja. Linashughulika na mimi, linashughulika na wewe, linashughulika na kila mmoja, kwamba ana wakati mzuri sasa wa kujikagua, ili mahala ambapo anaona ameelea